Seneta wa kaunti ya Vihiga Geoffrey Otsotsi amesema chama cha ODM kimeweka mikakati ya kutosha ya uchaguzi wa chama hicho utakaofanyika tarehe 30 mwezi huu. Akizungumza baada ya mkutano wa wafuasi wa chama hicho katika kaunti hiyo, Otsotsi amesema chama hicho kimesajili wanachama wapya 1015. Aidha, wanawake wametakiwa kuwania nyadhifa za uongozi. Napenda kuambia wamama wajitokeze kwa wingi, hata hao wakuja kuwania uongozi. Msikae tu hapo mkisema mtapewa, hakuna kitu cha kupewa. Hata nyinyi mjitokeze ndio waone hata nyinyi mnatosha. Vihiga utafanya uchaguzi tarehe 30 mwezi wa 4 huu mwaka huu 2024. Uchaguzi utakaofanyika ni wa polling station peke yake. Katika polling station zote Vihiga hiyo siku uchaguzi utafanyika. Na katika hali ya kuchagua viongozi 10 katika kila kitengo, wana youth kutakuwa na viongozi 10 kwa polling station, wanawake ama women league viongozi 10, na mainstream pia viongozi 10. Hii nadhani ni uchaguzi ya mara ya 5 ya chama cha ODM, na tunataka tutengeneze kamati zetu kwa kila polling station kwa njia ya utaratibu. Tukishamaliza hiyo, ndio tunasonga mbele kwa ward, alafu tusonge kwa constituency, alafu tuende county, alafu tuende national election. Na hiyo yote itafanyika mwaka huu. Kwa hiyo ni utaratibu ya chama cha ODM.